Kumekucha Afrika. Basi mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kutazama Damka na Tawala asubuhi ya leo. Kama tulivyokuambia hapo awali ya kwamba tutakuwa na mgeni na tayari kishafika, kwa hivyo kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha japo wewe sio mgeni hapa. Sasa, lakini karibu tena. Mimi mgeni na tena ni mgeni. Mgeni anaweza kuwa ni mgeni kila wakati, sivyo? Asalimu sana. Mimi naitwa ndugu Dana Lo, katibu wa tawi la Kilindini vile vile Mombasa County. Niko hapa leo kuongea na Wakenya, kuongea na Wapwani, kuongea na Mombasa, kuongea na watu wa Jomvu, kuongea na watu wa mtaa kwa Mwanzia na huko huko paka huko Inooru, Mamlai, Maheba, Kitui, Maganda. Watu hujataja. Maganda. Nitataja tu polepole, sio na wasiwasi. Alina, Jomvu Kuu, Jomvu Mission, Jitoni, Mureroni, Fungashati, Burukenge, Vuguvugu, Nigeria. Bas. Na tunaendelea. Kasarani pia tumesawa, mtaa wa Swahili. Huko Fungashati ni wapi sasa? Nitakupeleka polepole, usijali, ni kwetu pia. Na mbona hujauliza Burukenge? Unaujauliza Gomora. Nilikuwa naja huko polepole. Jitengeni ujaweka. Jerusalem, Bangalore City, Mombasa. Huyo ndiye mgeni wetu siku ya leo. Ana yani yajua Kenya nzima. No. Lakini kwa sababu ya kwamba yeye ni kiongozi, ndio maana lazima ajue wale watu wanaowakilisha. No. Na kwa kuwa yeye ni katibu wa NAT hapa kitawi la Kilindini, no, basi yale maswali ambayo wazazi wanauliza kuhusiana na mtaala mpya huu wa CBC. No. Japokuwa tuliyaongelea kidogo, lakini alikuwa hajapamba moto kama sasa pale alipofikia. Ilikuwa hata wakati ilikuwa moto tu. Alikuwa moto. Ni moto hapo. Kwa hivyo kuna tofauti. Moto kuna moto ndogo. Kuna moto. Sasa sijui utazungumziaje kuhusiana hasa na masuala haya ya CBC. Naam. Na mwanzo tuseme tofauti ya mtaala huu mpya na yale mafunzo ya zamani uko wapi? Tuanze hapo. Ndipo pengine wazazi waelewe tofauti na wajue huu mtaala mpya una mambo gani mazuri ambayo uko nayo, tofauti na yale mabaya mengi ambayo yanaenea kama rumors ama kama habari ambazo hazieleweki. Naam. Mtaala ambao tuko nao paka sasa inaitwa 844. 844. Na ile ambayo tunaanza upya ubinifu inaanza ambayo imeanza shule za kichechea. Hadi sasa tuko katika grade 5. Tofauti unaona kwamba zile hii ya zamani tunasema darasa. Naam. Na hii sasa tunasema kiwango. Kwa hivyo hiyo pia lugha imebadilika. Katika mtaala mpya tunasema itakuwa 6-2-6-3-3. Kwa hivyo utaona kwamba katika shule za kichechea pia imeletwa. Awali unaona tulikuwa tumesema tu 8-4-4. Kwa hivyo tulikuwa tumeruka ile shule za kichechea katika ambayo inaitwa nursery. Kwa hivyo sasa katika constitution ya Kenya 2010 imeleta basic education na imesema inaanza masomo inaanza katika shule za kichechea. Kwa hivyo sasa serikali imechukua juhudi mamlaka ambayo inaangalia, zamani ilikuwa ni community angalia. Katika hiyo shule za kichechea imefanywa ungatusi, imewekwa katika county government. Kwa hivyo county zetu 47 wanaangalia mambo ya shule za kichechea, wanaajiri walimu, wanaangalia karo za wao watoto, wanaangalia rasilimali ambayo inatumika, vinyago ambayo inatumika pia. Kwa hivyo pia kwa trainer wa walimu pia wanashikana pamoja na Teacher Service Commission na vile vile idara ya elimu kuangalia kwamba program imeanza vizuri. Kwa hivyo tumeshaanza katika shule za kichechea PP1, PP2, sasa tuko katika grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Kwa hivyo sasa next year tutaingia grade 6. Kwa hivyo katika hiyo, kwa hivyo sasa usiseme kwamba ya zamani na kipya, zote zinaenda sambamba. Katika shule, katika mtaala wa 844, tunaona itakamilika mwaka 2024. Na hii grade 6, grade 1, 2, 3, 4, 6 itaanza
darasa la kidato cha kwanza ama darasa grade 7 itaanza 2023. Kwa hivyo next year watakuwa wamefika. Mm-hmm. Hii mtaala itaenda ikimalizika katika shule za msingi itaendelea mpaka kidato cha 4 2029. Kwa hivyo bado itakuwa tunagusa mtaala mpya na tunagusa ile mtaala zamani. Mm-hmm. Na hapo ndio unaona inaleta tetesi. Na. Kwa sababu kwanza tetezi ya kwanza kwamba ilikuwa ikiwa inafanywa tungefanya jinsi ilifanywa katika 844 na ile 7334 mm-hmm. ile ambayo zamani mm-hmm. kumbuka 1985 mwaka 1995 85 mm-hmm. mwaka 84 haikuwa na darasa la 8 mm-hmm. darasa la 7 kwa hivyo kulikuwa na mwanya ambao iliwekwa ili ile nyingine ianze mm-hmm. Lakini umeona hii yetu mtaala mpwa kwa sababu nyinyi ni watu wa digital umeona zinaenda sambamba hakuna mahali imekwama na utaona basi wale watakuwa wanaendelea mtaala mpya wanaingia katika shule za upili na vile vile hii mtaala wa zamani bado unaendelea kwa sababu pia unaona hapo itakuwa ni changamoto kwa sababu mwalimu yule ambao ni Salma uh-huh. ama ndugu Nyawara watakuwa wapo ndani uh-huh. akitoka kwa kufundisha mtaala mpya uh-huh. akiingia katika ile darasa lingine itakuwa pia anafundisha mtaala nini ile ya zamani. Yeah. Kwa pia unaona huyu atakuwa anapata tabu. Mm-hmm. Because atakuwa kama robot, huko anabadilika, mm-hmm. hapo anabadilika, kwa hivyo sasa anakuwa kama kinyonga. Mm-hmm. Kwa pia ni hapo kwa sababu ilikuwa ikianza mtaala mpya ingekuwa imeanza na walimu wapya mm-hmm. ambao wameanza katika shule za kichia, shule za chechea ambao wametoka mm-hmm. colleges, mm-hmm. walikuwa waanze na wale wa zamani waendelee na ile program yao. Mm-hmm. So when we are forcing out tunaendelea, wao wanakuja na hao wengine wanaendelea. Kwa hivyo hii inaleta shida kwa hivyo colleges na university ilikuwa ijakuwa reorganized pia. Unaona? Mm-hmm. Kwa hivyo ilikuwa sasa wakati tumeanza mtaala wao tayari grade tulikuwa wakati tumeona kwamba tunaanza mtaala mpya mm-hmm. ilikuwa tayari tumeshapeleka watu college wale university kwa tumefanya intake mm-hmm. na katika colleges ili wakati tunaanza tu hapo first group ambao tunakuja nao wanaanza ni wale wamesapata ujuzi ambao wamebebea wale ambao wametoka colleges. Ijapokuwa waziri mkuu waziri wa elimu anasema mm-hmm. walimu wote wamesapata train. Mm-hmm. Lakini kumbuka driver wa meli ni tofauti na driver wa feri. Mhm. Eh? Na driver wa mafusua iko tofauti na driver wa feri. Kwa hivyo ilikuwa tayari waziri aone kwamba hiyo ni mwanya mm-hmm. na tumeeleza mara nyingi tumesema tulikuwa tuanze katika colleges wakati tunaenda wao wengine tunaanza lakini kuna wengine wanakuja wapi ambao wako na ujuzi wa kisasa. Mm-hmm. Naona. Lakini wao wamesema lazima tuende kwa sababu meli imeshatoka. Ndege imeshatoka, masua imeshatoka, feri imeshatoka na sisi tumekubali kama Kenya. Mm-hmm. Na Wakenya umeona sasa shida ambayo iko. Mm-hmm. Jana nilikuwa napigiwa simu na mwalimu mmoja, mzazi mmoja kule Nairobi. Mm-hmm. Ameambiwa atafute Red Indian Ink. Sasa ananiuliza Nairobi, ameuliza sasa kwa sababu mimi ni wandani wake ananiuliza ni mueleze. Red Indian Ink. Yeah. Hiyo nao ni gani? Hata yeah. mimi sijui. Hata mimi nimeitafuta sana Mombasa hapa nikifundisha darasa la grade 4. Yeah. Red Indian Ink. Kwa hivyo sasa tukaona kwamba mtaala mpya ilikuwa iondolee wazazi mzigo kwa sababu kumbuka mtaala inasema kwamba elimu bila malipo. Mm-hmm. Elimu ni lazima mm-hmm. na 100% transition. Mm-hmm. Ilikuwa sasa ikiwa tunatoa mzigo kwa mzazi, mm-hmm. tunatoa mzigo kwa mwalimu. Mm-hmm. Lakini tunaona sasa mtaala huu imeongeza mzigo kwa mwalimu, mm-hmm. imeongeza mzigo kwa mzazi. Kwa hivyo ile dhana yetu na ile madhumuni yetu kwamba elimu iwe bila malipo na elimu iwe rahisi. Sasa tumeona kwamba huyu mzazi ambao hajasoma, huyu mzazi ambao ana uwezo, basi huyu bwana amebanwa kabisa na tutakuwa tunaimba ile ngoma waliimba kwamba maskini ataendelea kwa maskini na mtajiri atakuwa endelea kwa tajiri. Kwa hivyo ile wasa yule jamaa ni kwamba tutaenda nao katika karne 22. Kwa hivyo karne 21 tulikuwa tunaona kwamba tulete mtindo mzuri itakuwa inakuza kipaji ya mzazi, mzazi na mwanafunzi na mzazi asipate tabu. Mzazi atafute na asaidie mtoto kula na kuangalia kwa mavazi. Lakini sasa kiwa mzazi tena awe ni serikali. Kwa hivyo sasa serikali inapiga kona, inarudisha elimu ya malipo. Kwa hivyo sasa tuseme elimu ya malipo. Elimu ya malipo tena ya ghali. Ghali. Mm-hmm. Ya gharama. Mm-hmm. Tuseme tu wajua usidanganye mtu. Mm-hmm. Unapatia mtu sumu lakini huko umeweka peremende mm-hmm. juu yake. Mm-hmm. Kwa hivyo tunasema sisi kama washikadau wa kina. Tunakubaliana na wale ambao wameenda kotini.
mimi kama Danalo waende kotini na kama inawezekana atuite tuwaonyeshe vipengele kwa sababu awali mimi mwenyewe nimewahi kuteta na waziri waliokuwa huko Magoa ukumbi la GTI nilimuuliza hii mtala unaleta umetoa nchi gani kwa sababu hii 844 Daniel Toroitich Arap Moi alitoa Canada na Canada walikubaliana na Kenya kwamba sisi tutatoa shilingi kwa shilingi kwa hivyo tutaangalia vifaa tutasimamia vifaa tutafanya tutapatia pesa za kutrain walimu hii leo wa Kenya hawana pesa na tunajua debt imekuwa juu yeye ametoa vinyago ambao ni yake yake kwa sababu hii vinyago ambao tunatumia model ambao tunatumia katika Uganda haiko hapa Tanzania hakuna Rwanda Burundi hakuna Somalia Ethiopia hakuna na tumejua tumesign kitu inaitwa East African Protocol kwa hivyo tumeenda kinyume na nchi zingine unaweza kukata tu kumwambia bwana leta vinyago tumesema sisi tunajua cha Uturuki inaendelea vizuri Malaysia inaendelea vizuri tumejua Finland inaendelea vizuri Sweden imekuwa vizuri kwa nini hatuwezi kuchukua moja hata kutoka kwa nchi kwa sababu ile tulitoa ilitoka British ile yetu tulisoma na huyu Salma amesoma katika Canada na hii nyingine unasema hybrid ni aina gani imetoka wapi na tukamwambia pia katika nchi ya South Africa walipoanza hii bridge walipojaribu waligundua kwamba hii mtaala ni ghali sana kwa hivyo wakakwamisha wakaweka tena Tanzania waliweza kujaribu wakarudi wakati wa Jakaya Kikwete wakarudi kuna nchi zingine ambazo mfanya kwa sababu hii ni mtaala ilikuwa inafanywa ubunifu ilikuwa umeangaliwa na nchi ambazo zilikuwa nyuma zaidi lakini wakaona sasa jii tutasaidia watu wetu namna gani ndio wakaleta mtaala ambao unaitwa competence based yani kila mtu asiende kama secondary university watu wasome tu kuinua mgongo Kenya si watu ambao wanainua mgongo wamesoma kwa sababu Salma leo siwezi kusema kama 844 yako haifai ama Nyangwara lazima sema ile yako 7 whatever haifai na mimi yangu pia huwezi kusema haifai kwa sababu wale majaji ambao wako wote si watu wa competence based curriculum waziri mwenyewe si wa competence kwa hivyo wakati anatoa umma kwamba hii mtaala inafaa kuliko ile yake aliyosoma then nitakana ngatuke tulete professor kutoka nje katika ile mtaala soma CBC kwa hivyo lazima watu waone tuambiane ukweli you know uwezi kuambia watu tunaenda kwa karamu tutakula pilau na biriani wakifika kule watapata kuna biriani umeleta pilau basi itakuwa una fadhila una ndo msingi una lazima tujue kwamba tuwafanya haki kwa hivyo waziri yeye anateta juzi nimeona anasema hata wao wanaongea hawawezi kuongea Kiingereza hajui katika constitution ya Kenya 2010 Kiswahili imepewa upeo mkubwa zaidi kuliko nini Tanzania. Akisema Kiingereza tu sasa anatukana jirani zetu wa Tanzania ambao wao maendeleo na ndo msingi na wako mbele na waendelea pia. Kwa hivyo wakati unaongea lazima ujue kuna nchi ambayo unaongea lugha ya Kiarabu. Alakbar. Alhamdulillah. So can you say sema kwamba hao hawajui chochote? Na waendelea. Waendelea kwa hivyo tu wataka waziri sagide angalie. Lazima awe na maadili ya kijamii. Naam. Upeo lazima ile kujinua na kupiga kifua lazima awache kwa sababu mtaala ni ya Wakenya. Na Wakenya wako na nafasi upeo kwamba wanaweza kukubali ama wanaweza kukataa. Na wakikataa si kwamba wewe ndio umekataa wewe. Wameangalia kwamba hii kitu itatusumbua. Kwa hivyo hapo tumeisema kabisa kwamba kuna tatizo na watu wameenda kotini na nashukuru jana koti imesema ile mambo ya e-tax wametoa na wametoa BBI hata hii competence based wa Kenya wao tayari ukiona mwenzako ananyolewa via tia maji yako sasa bwana Dana Lo wewe ukiwa mtaalamu na umekuwa mwalimu mkongwe tu darasani kwa muda mrefu na unaona kuna athari gani wapo hii leo mahakama itasema huu mtaala wa CBC usitishwe. Ndio. Unaona pengine kutakuwa na changamoto kwa hao watoto ambao wametoka madarasa ya nyuma mpaka wako grade 5. Ndugu yangu kwanza ujue kwamba elimu tumesema elimu bila malipo na tumesema 100% transition. Asilimia 100. Kwa hivyo katika asilimia 100 inatakana kwamba hizi nyororo za mitihani tutoke. Tutoe sivyo? Tuangalie tu mtu binafsi jinsi ambao umekuwa. Kwa hivyo si akiwa mtaala itatolewa masomo bado ni ile kuandika basic wajua kuna ile basic kuandika kusoma na kufanya arithmetic hiyo wanao. Kwa hivyo
ukiwa watafanya mtihani, mtihani itawekwa katika ile hali ambao wao wanaweza kuelewa. Kwa hivyo hakuna kitu kipya ambao itakuwa kasoro ile mambo yanasema competence, ati huyu mtu atakuwa na ujuzi kuliko Salma, hiyo anatangaza atakuwa anatangaza zaidi kuliko wewe Nyangwara. Ni mtihani itafanywa. Na ikishafanywa wamepata wote, wamefeli wote, watakuwa ni 100% transition. Na katika university katika kufika kidato la kidato kwa 100% transition. Yeah. Sasa utawezaje kuweka mtoto darasa moja, watoto wawili ambao mmoja alipata alipata alama 120 na mwingine alipata alama 450, alafu waweke darasa moja. Pale transition inafanya kazi. Naam, Salma. Naam. Katika utafiti imefanywa. Kwamba mtu lazima, ndio mnaona umesema universal adult suffering. Mtu akifika 18 and a half huyo ndio unaweza kukondeza. Unajua wengine utapata mtu yuko chini afati, lakini akifika juu, na tumeona hata kuna watu ambao tulisoma nao sisi tulipata marks kubwa sana, lakini walipofika wakaanza kuweka mazingira nzuri wakaweza kupita hata kuliko wale. Nakumbuka darasa letu tulikuwa na watu karibu 5 walikuwa 36, lakini katika final exam wao wote walikuwa mshindo na watu ambao wapata 21 na kadhalika wakati ile system. Kwa hivyo watu wamesaona kwamba mtu kipaji cha mtu haitaonekana kama bado yuko mdogo. Ijapo tulizuri 100 unaweza kusema huyu atakuwa makanika, atengeneza magari, baadaye akirudi akifika kule anapata ya lawyer. Kuna wengine wamekuwa ni wanajua tu mambo ya law na nini na nini, lakini akifika mtangazaji, lakini akifika kule unasikia yeye ni sasa ni contractor. Kwa hivyo watu wanagundua, hata umeona university watu wanasema mimi nilisoma mambo ya economy lakini sasa mimi naimba. Kwa hivyo ukizidi kuendelea na umri ndio sasa utajua kipaji chako kile ambao unapenda. Unakuwa na kipaji 10 lakini kuna moja ambao uko na natija unapenda hata wewe. Hata wewe sasa nikuuliza Salma, wakati ulikuwa shuleni ulikuwa unasema utakuwa mwalimu. Vile nakuona ulikuwa pengine utakuwa nasi, lakini leo umefika hapo wewe ni mtangazi wote. Siko nataka kuwa nasi, siko nataka kuwa askari. Askari polisi. Basi unaona. Wakati mdogo kwa sababu ulikuwa unapenda ile bunduki na machi na ile viatu ndio. Lakini ukifika sasa umeshafika 18 years macho inafunguka. Naona sasa mimi niwaacha nikuwe kama Rashid na nani na Lulu. Sivyo? Hata mimi pia ningependa sasa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuwa mwakili. Sasa lakini baadaye ikafika mwalimu. Katibu anati na wewe ni mwalimu. Eh, kwa hivyo vipaji huwezi kusema kama umeona leo. Yes. Hapa kwa matamshi. Yes. Watoto wanasoma tofauti na ule mtaala uliopita ama kule kwa 844. Sasa pengine koti futilie mbali kama ilivyo futilie mbali BBI. Kutakuwaje? Tayari watoto wakifika nyumbani wanakuambia aba wanakuna vile wanaimba hizi maneno ama hizi namba inakuwa tofauti. Na sasa utakuwa umewakoroga ama itarudi vipi sawa, kwa sababu tayari watoto washaanza kuzoea, licha ya kwamba wazazi wanalalamika, jamii inalalamika, lakini watoto wameshika kasi. Lengo na madhumuni, Salma. Naam. Kwanza nataka kukosoa kwamba mtaala huu inaendelea sambamba na ile nyingine. Hata sasa hivi wako shuleni, katika shule za msingi, kuna wale ambao wako class 6 sasa hivi wanasoma 844. Na wale wako katika grade 6, grade 5. Vitabu ni zile jina ndio mbadilika, kama mimi leo Danalo nikikuwa Muislamu nitakuwa nani? Nitakuwa Omari ama Abdalla. Sasa uweze kuniuliza sasa Danalo niko, kwa sababu kile muhimu kwamba watu wamejua kusoma. Dhadhi hiyo, lakini sasa ukipata hii gazeti atasoma Raila ama atasema sasa itakuwa ni Lala. Ile tuluzi ampewa ni kwamba mtu ajue kusoma. Je, wanajua kusoma? Na wewe kama unasoma, sasa mimi na wewe kama hao class 6 au class 5 wanasoma, na mimi nasoma, wewe kusoma kwako ni tofauti na huyu ama nini? Kama ni Kiingereza si utakuwa kama sana ni there. Hata kama kisema ni dhaa, lakini tunajua ni hiyo ama tofauti gani. Kwa hivyo tumesema hawa watakuwa pamoja. Kumbuka kuna wakati watakuwa katika vyuo vikuu, watakuwa wote kwa darasa la moja. Ujue katika university wakati wanatoka 2029. Wale wa CPC na wale wa 844 wataenda university pamoja. Sasa utasema hao watajulikana, wameandikwa pale kwa uso yao CPC na 844 kwa sura yao. Sasa wote watakuwa wanasoma kama wa Kenya. Science ilikuwa lakini ikatolewa, na sasa imerudi lakini katika mbinu nyingine mpya. Sasa mtoto wangu anajua kuchora, yeye anachora vizuri sana. Na sasa mmefutilia mbali, mahakama imesema hii CBC haijafuata vigezo, haijafuata katiba na sheria ya Kenya. Kwa hivyo itupiliwe mbali. Mtoto wangu kule kuchora kile kipaji utakiona. Kuchora ataendelea tu kuchora. Atachorea
wapi na shule kitabu yake imeenda wapi hata kitolewa kuna watu bwana hata sasa hivi mimi bado nachora na hiyo kichoro ilikuwa imetolewa hata wao home sans ilitolewa lakini watu walikuwa bado wanapika nyumba nama walikuwa waoshi vyombo wewe sasa hiyo home sans ilitolewa pale ulikuwa waoshi vyombo home sans ni kuosha na kufanya vitu vyake na kupika na kadhalika pilau ni ile ile biryani ni ile vile ujuzi wa kupika biryani ni ile haitabadilika ni maziwa da nini kawa chungu na nini nani itawekwa padana asili na kadhalika ama pilau wengine wakitoka ule 8CPC itakuwa yote tunasema sote ni wa Kenya pale itakuwa pamoja tukikubaliana sote tutafanya pamoja lazima tukubaliane na tufanye kitu ambao the rule of law Kenya is a constitutional country kwa hivyo lazima watu wafuate sheria na imesemekana ukitaka kuleta mabadiliko ambao itakuwa inaadhiri thuluthi tatu ya wananchi ya Kenya sharti uende katika what we call public participation na watu wasugumudhane na kubaliane na hey, lakini kusema kwamba mimi ni almora with the law giver ama hilda adult hiyo imepitiwa na upito na kati katika hii constitution yetu wakati wote ukifanya kitu lazima uulize watu hata ndio maana nyinyi mnakuja hapo kuuliza maoni na ile maoni ambayo natoa sasa does not mean kwamba hiyo ndio maoni ya Wakenya wote je leo jaji kisema tuendelee vizuri tuboreke tutaendelea tutakubali na lakini tutatoa tutarekebisha zile hata waziri tayari amesema hizo home hiyo kazi ya nyumbani ya ziada inatoka wapi kwa nini waambie mzazi apige apige picha ya samaki na unajua kama Masai hakuna samaki wae kwa nini useme watu wapige biryani huko Kisumu hakuna biryani tufanye kile ambacho inakubalikia na sote universal teaching sivyo uwezi kuleta kitu ambacho mgazo wakati unafanya mtihani itaulizwa watu pamoja unajua kuna wakati jamaa mmoja alikuwa ameleta mtihani ambao tulikosoa sana kwa sababu ameleta mtihani ya Coast Region na grade 4 study 4 ilikuwa inaongea habari ya region yetu Coast sasa yeye analeta maswali ambayo mtoka Nyeri alafu watoto wafanye ni kama wakati mwalimu nikakataa akasema hiyo mtihani watoto hawawezi kufanya na mungaya sasa watu wafanye tu si hata Nyeri iko nikamwambia bwana hao watoto wa pwani hawajaenda Nyeri hawajaenda Kisumu huwezi kuleta mambo ya Lake Victoria hata waforme hapo hao waambie bahari waambie mangrove forest huwezi kuuliza miti ambayo haiko hapa huwezi kuuliza majani chai hawa waulize hapa waulize hawa waulize nini ulize korosho unasikia coconut coconut sio ndio vitu tunasema visa uulize hapo wanaweza kuona uulize best titanium uweze kuuliza dhahabu ambao hatuko nao Mombasa sivyo tukasema kwa hivyo tunataka tulete ubunifu ambao ni universal mtoto wa Masai anaweza kusikia na wao watoto wa kuhamahama sasa wewe utawapatia homework ambao unaangalia kwa TV kwa huko kweli amesema Profesa Magoa kuna changamoto kidogo hapo nani ndugu yangu kwamba labda huenda zikaangaliwa zirekebishwe nataka kukuuliza kuhusiana na ukuzaji wa vipaji talanta vile wanasema kufikia sasa grade ya 5 kuna vipaji ambavyo vimeonekana na vikajengewa sehemu yake maalum kwamba hawa ni watoto waimbaji wao wanapitia sasa masomo ya muziki waachane na masomo mengine unajua zile inchi hii mtaala katika zile inchi ni zile inchi zimeendelea zaidi ambao tuseme kama Malaysia ambao wako na lab centers na wako na walimu wengi kwa sababu wajua wale watoto wengine katika hizi nje zingine utapata kidato ama grade 4 wako watoto 10 peke yake kwa hivyo kama na wao wako na walimu naitwa teacher assistant kwa hivyo wewe mwalimu wewe ni mwalimu lakini kuna ile assistant wako na simamo msaidizi wako so katika ile wakati ukifika music huyo ataenda kwa music iko piano iko kila kitu kwa lab huyo akifika anataka kusoma mambo ya kuchora hako na ile page na anaenda huko lakini wewe uko katika universal general classroom go down ya Kenya ambao watoto wamejazana karibu 100 hii vipaji hizi na pia hatuwezi kulalamika because ukisema vipaji unajua Eliud Kipchoge yule anashinda the time has no limit yule jamaa ambaye anacheza the whole world hakuenda alikuwa ile vipaji yake haikuangaliwa katika class unajua jana kijana wa darasa la kidato cha 3 ndio ameshinda katika ile class kijiwe kweli kwa hivyo vipaji endelea hata wewe uko na kipaji chako ndio maana iko na mimi ninayo sasa kwa hivyo vipaji tutakuza kama iko ndani yako itaonekana. Hatuwezi kulazimisha kwa vipaji. Hata wengine utaweza kusema kwamba yeye ni vipaji lakini akifika 28 whatever anabadilisha sasa. Na anakuwa na vipaji vingine tofauti. Kwa hivyo mtoto hatuwezi kusema kwamba vipaji yake itajulikana leo kwa sababu hatuna mashine ya kupima.
hakuna thermometer, hatuna. Lakini kama nchi za kule kwetu ugaibuni ni kwamba mtoto akiwa anakuwa akionekana anachezea magari, semekana yule ataweza kuwa makanika mzuri. Na mwingine unaona wasichana, unaona anapenda kusonga wadoli, unajua wazi huyu ni hairdresser. Vile ndio tunakuza. Wale wakimbiaji ambao uko waliona na magari. Wajua nimesema hawa ni wachache. Dadangu wako 10 uweza kuona. Wewe watu 100 utaona na magari. Watu 60 wewe darasani utaona na magari. Kwa sababu dani. Kama wewe ni mtume Muhammad au Jesus. Unasomesha mtoto masomo manane ama 12, chemistry, physics, fizikia. Sasa hivi wako na 13 katika hii mtaala mpya wako. Alafu akija akimaliza anachukua masomo mawili tu, journalist you should be fluent in Kiswahili and English. Yeah. Haya mengine ya chemistry na fizikia ulikuwa unapeleka. Lakini pale utafanya data analysis, mm-hmm. statistics pia utafanya. Mm-hmm. Kwa hivyo what we are saying kwamba wacha wa Kenya wa grow jinsi wa ndugu zao wa Tanzania wana grow, mm-hmm. wengine mm-hmm. tufanye ile kitu ambayo imekubalika. Kama umekubali CPC ndio mzuri kabisa na koti imekubali, wacha tuende mbele na hiyo. Mm-hmm. Lakini miaka 10-20 inakuja, mm-hmm. umesema hao watu wakienda wakimaliza watakuwa kuna kazi watakuwa wanapata, mm-hmm. watakuwa upunguzo wa ajira itakuwa sawa sawa, mm-hmm. umesema hao watakuwa wanatengeneza vitu vizuri, mm-hmm. tunataka kuona baada ya miaka hizi 20 kama itaendelea, tuone kama Wakenya wanaweza kutengeneza ndege yao, waweza kutengeneza meli yao. Well, because vibaji mkuje, mm-hmm. tunataka kuona kama hao wa Kenya watakuwa wanaweza kwenda kwa the planet nyingine. Mm-hmm. So we want to see, kwa hivyo sisi uzuri kwamba katika karne 21 na 22 pia tutafikia. Mm-hmm. Kwa hivyo karne 22 tunataka kuona je, hey, kwamba hapo hii studio tuko hapa, mm-hmm. haina haja kuweka hii kamera. Tukisawa weka tu nini, kama unajua wakati mwingine ilikuwa na landline, mm-hmm. tuwe tu kama na wireless tu, unaona mobile, mm-hmm. kama hiyo kwamba tukiwa hapa tuna setup tuna key na tunaendelea tunaongea bila kuweka vitu, sivyo? Mm-hmm. Hizo ndio tunataka kuona ubunifu ambao itakuwa, mm-hmm. lakini sasa tumesema, mm-hmm. watu wameenda kotini, watu wananchi wamekosoa, watu wamelalamika, wamelia, sisi tumejiunga nao kwamba kweli kuna tatizo lazima uangalie. Basi na kama wewe uko hapo sawa, kama wewe unaona kama inafaa, ngoja mwaka 2030 vision 2030, mm. tuone kama je watu watakuwa salama ambao amehitajwa wewe atakuwa mzuri kuliko wewe. Mbali na gharama, kuna swala la sheria. Je, mswada wa mabadiliko ya elimu nchini Kenya ulipitia njia halisi bungeni? Kwanza umeona waziri amekubali kwamba si lazima iende bungeni. Mm-hmm. Waziri wajua ako katika karne 20 kwa sababu alifanya na Kenyatta na Moi, na ni mzee sana. Angalia mimi ni mzee lakini yeye ni mzee sana. Kwa hivyo sasa sasa mimi niko katika karne 20 na 21 na iko 19 na karne 19 20. Kwa hivyo unaona kuna tofauti. Kwa hivyo akiwa anaongea kwamba si lazima wabunge waongee. Wabunge ndio naweka pesa. Kwa sababu mimi katika tathmini yangu niliona kwamba hii mtala inahitaji trilioni 1.5. Mm-hmm. Kwa hivyo budget ya pesa pia ilikuwa iwekwe. Mm-hmm. Kwa hivyo haifanywi bure. Mm-hmm. Training zote ilikuwa ifanywe. Haifanywi bure. Mm-hmm. Kwa hivyo waziri na sheria, wajua Moi wakati alileta ile alitengeneza commission called, mm-hmm. independent commission ya gazaji na kadhalika. Mm-hmm. Hii yake ni yeye ndio commission na yeye ndio task force. Kwa hivyo tumesema kwamba lazima iende bungeni. Kwa sababu unabadilisha mtu, na ndio sheria ya Kenya sasa. Kwamba lazima tuwe na public participation. Wananchi lazima wahusishwe. Na pia ipelekwe bungeni. Na watoe gazette notice, na watoe decision paper. Unaona ndugu yangu, auliza waziri kwamba gazette notice ilikuwa gani? Na decision paper ya hii ilikuwa lini? Unaona? Na commission ilikuwa nini? Na wakati gani tulifanya review? Kwa sababu sheria inasema ukitaka kuanza mtaala, kwanza ufikiria. Unafanya kitu inaitwa assessment, tathmini, sivyo? Alafu ukizaanza unaanza kitu inaitwa piloting, majaribio. Wakati umefanya majaribio pia uangalie, ufuatilie, monitor, kufuatilia. Alafu sasa utoe, sasa evaluate, ufanye tathmini yake. Alafu mwisho ukuje kwa review, uambie jamani, tumeipanga, tumejaribia, tumefuatilia na tumefanya tathmini, na sasa tunataka kwa sasa tumeona, na sasa tunawaita tuangalie utukosoe zile haya ya kufanya. Kwa sababu ulisema ndege imezatoka, treni imezatoka. Kwa hivyo kwa ndani mlikuwa mshabiri ndege. Sisi tulimueleza na akasema sisi
tufuatilie. Unajua gari ikitoka gari la moshi, unaweza kutoka na ukabiri kwa unaweza kushika ile mlango na ukua ndani, sivyo? Kama matatu siku ile gari sasa nyingine imejaa, lakini driver conductor unaniingia unasimama kama wakati ile wakati wa Moi, ile wakati wa Mchuki. Lakini hii alisema lazima sasa ndege msatoka. Upande usipopanda sauri yako. Na hata wenzetu wengine waliweza kupigwa kalamu. Unajua umesikia kwamba watu walimu 153 waliweza kufutwa na wengine ole wao wamefariki, wengine bado wako nje. Kama sasa ukienda Kakamega, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mulinya alikuwa expel kwa sababu tulisema tu jamani lazima mfuate utaratibu mwafaka. Na leo Mulinya mahali yuko anafurahi, na wale walimu walifariki pia wamefariki, na Chizala yuko hapo Samburu akiona hivi sasa imeleta kitumbua mingi mchangani atafurahi sana. Sasa bwana Dan, wewe kwa tathmini yako unaona vipi? Unaona kwamba katika kufuatwa kwa sheria ni jambo ambalo linaweza kufanya mahakama ikatoa uamuzi kwamba bila shaka huu mtaala haufai? Because tunataka wakati Harvey ameenda huko aulize waziri. Sisi tunataka commission, kwa sababu commission ya 1963 Kenyatta aliweka Uminde commission kwa sababu wakati ndio Kenya bado ilikuwa changu sana Uminde commission. Na baada Moi akaleta Gachagi, akaleta David Koech na kadhalika. Atuambie commission gani walikuwa nayo. Hii vinyago ya masomo imetoka nchi gani? Atupatie gazette notice, atupatie seasonal paper, atupatie hazard ya bunge ambayo ilipitisha, atupatie makala ya public participation ambayo ilifanyika. Akifanya hizo, alafu atupatie budget ya kufanya kuimplement hii hiyo mtaalamu na tuambie na tupatie mfano ya inchi ambao imechukua hiyo ubunifu mtaalamu wakaendelea na mzatengeneza ndege na meli na hata samaki pia umetengeneza. Nakumbuka hata Kiswahili tu kuweza kutahiniwa ilibidi kuwe na nafikiri ndio ilikuwa Mindi commission. Yes. Kuruhusu Kiswahili kufanywa kama mtihani. Ile ni Gachadi na David Koech. Yes. Maana Kiswahili kama somo peke yake. Yeah, kama sasa mfumo mzima wa elimu. Na ilienda paka bungeni. Sasa mpungo mpya elimu watu wanasema tu si certified. Na tena akiongea yeye anaongea ati hii ni nzuri kabisa, talent ya kuwa ni kama sisi hatuna talent. Mpira wa Kenya wanacheza, basketball unaona wasichana waingia. Juzi Viga imechapa watu, paramilitary tumechukua. Sasa tuambia kwamba sisi hatuna mtaala, hatuna talent na hatujui Kiingereza. Ndiyo. Sasa hii labda nikikutoa huko kidogo kwenye mtaala sasa. Lakini tunarudi kwa mapumziko mafupi, naambiwa kwamba wakati umeisha kidogo, lakini mpenzi mtazamaji endelea kutazama Damka na Tawala, maana naona Dana Lo hapa anazidi kutuelezea ule mambo ya mtaala mpya huu. Anataka sisi tutengeze ndege ama tuweze kujitengezea samaki pia. Samaki wetu wenyewe ndio wajue ya kwamba huu mtaala basi ni mzuri na unaweza kufanya. Endelea kutazama Damka na Tawala, mpenzi mtazamaji, tunarudi muda usio kwa mrefu na tutaendelea na mazungumzo yetu kuanzia hapo. Kumekucha Afrika. To Athene Enterprises Limited, we are professional with qualities reliable. My name is Catherine Richard from Athene Enterprises. Hereby we offer granite. We have different colors of granite. Today I'll talk about this black granite. We can place it in our kitchens, bathrooms, even staircase. We also offer tiles, floor tiles, bathroom tiles, and also in the kitchens. You are all welcome to price and order with Laben Enterprises Limited. Thank you. Je, unapata tabu kupata vifaa vya ujenzi? Usitatizike. Laben Enterprises Limited tupo kwa ajili yako. Katika Laben Enterprises tunauza vifaa vya ujenzi kama vile
tiles, cement, rangi na vifaa vingine vyote vya ujenzi. Vile vile tunakodisha mashine ya ujenzi kama vile crane. Tembelea duka letu eneo la Bamburi mkabala na duka la Naivas upate bidhaa zako kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi piga nambari 0714294311. Hello, my name is Hamza from Laben Enterprises, where quality with professionals lies. We offer construction materials and other items. We welcome you, where we offer the best quality materials as well as the best prices. Welcome all. Laben Enterprises, where quality with professionals lie. Barabara kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na mdahalo wetu, na leo kama ulivyokuwa umekuwa nasi hapo awali ya kwamba tuko na katibu wa NAT tawi hili la Kilindini, na alikuwa anaongelea masuala yale ya CBC. Kabla tumalize ama tuende kwa mapumziko, mwenzangu alikuwa amekuuliza swali, pengine tunaweza anzia hapo. Naam. Labda kwa kukua kama katibu mkuu wa NAT katika Kilindini. Yes. Labda mna afueni gani hivi sasa baada ya pengine ya Teacher Service Commission kuweza kuruhusu usajili wa wanachama wa NAT, na pengine zile pesa ambazo TSC ilikuwa imezuilia, labda wanachama wa NAT wanafueni kwamba sasa wanaweza kuzipata zile pesa zao? Tuko na afueni kwa sababu mara ya kwanza baada ya miezi 32 tumeweza kupata pesa kidogo, ijapokuwa ni kidogo sana. Kwa sababu kumbuka wameleta ile ambao wanataka kutoa ama ile ambao wanao, lakini tumepata habari kwamba wako na mpango ya kurekebisha katika zile daftari ya membership ya NAT, na vile vile pia kuleta zile pesa ambao walikuwa wameweka kando. Kuna pesa walikuwa wanakata, lakini waleti zote ili kupatia punishment chama. Pia tumejua kwamba kuna wale ambao wamekatwa agency fee, wale walikuwa wamekero na hawakuweza kujiunga na chama yote katika kiwango fulani. Pia wamekatwa pesa, na hizi pesa wanaanza kuweka tathmini kwa sababu paka igawanywe, zingine ziende kwa special union, zingine kaenda kupata, zingine leto kwa NAT. Kwa hivyo pia tunangoja hizo. Na pia tumeweza kuambia katibu wetu aende wakae waangalie hiyo daftari, wakarekebisha, kwa sababu tulipata pesa kidogo, lakini tuweze kusema kwamba tumepiga hatua. Tulipiga hatua, na japokuwa walimu wetu hawakuridhika kwa sababu wamekatwa pesa. Na unajua kuna wengine hawajapewa promotion yao, kuna wengine hawajapewa marupurupu yao, lakini tunaona kwamba iende wakarekebisha mwezi huu, na tutaendelea na chama itazidi kupana na kuendelea kufanya kazi yake. Kwa hivyo umeruhusiwa ku recruit members zaidi, wale ambao pengine walikuwa hawajajiunga? Members watakuwa recruited, na pia wanaweka system kwamba sasa, unajua kwamba ile system itakuwa umeweka mara tatu. Kuna wale wa special lazima wapeleke katika ile system, inaweza kuwa mix and match, itajua kwamba hao wanaenda kwa NAT au waenda kuped na hao waenda kwa special education. Na wale ambao tukiambiwa wale watafight sign, pia tutaenda kuchukua kwa NASA katika mashule zetu, kwa sababu tuko na wakilishi katika kila shule. Kwa hivyo haitakuwa kazi ngumu, japokuwa kama tuko na goodwill na Teacher Service Commission, situtumie hiyo kama kigezo. Tunataka tuwe stakeholder, hakuna mtu mdogo hapo, sote ni chama na mwajiri. Kwa hivyo tumelindwa na katiba katika aya 41. Kwa hivyo lazima tupewe nafasi, na tukikosoa isiwe kwamba tunakosoa na inaleta ni vita. Isiwe personal. Hiyo ndio tunataka kwamba tuambiane, tuzungumze na tuelewane. Lakini si kama ukifanya hivi mimi nitakata hii pipe. Tumeona wamekata pipe miezi 34, lakini bado chama imeendelea. Hiyo ni miaka mitatu. Kwa hivyo chama bado imeendelea, na tukaendelea bila kula mshahara. Na tumeendelea, na tumefanya kazi yetu, kwa sababu tuliapa kwamba tutalinda katiba yetu, tutalinda walimu wetu. Kwa hivyo bila pesa tumechapa, na pia kongole kwa viongozi wetu, karibu watu 110 katika tawi letu zote za Kenya. Wamefanya kazi bila mshahara, ijapokuwa tumebanwa sana kwa sababu watoto wetu walikuwa hawezi kwenda shule, na wengine wamefariki. Tunajua kama tumepoteza karibu watano, na watu wameumia, lakini yote hayo tuliwapa kwamba tutachapa kazi yetu, kwa sababu ni jukumu letu. Na ofisi zenu zilikuwa, sasa mnapata shida ya kulipia ile kodi
katika jamhuri nzima ya Kenya. Sijui sasa, unajua kuna baadhi ya matawi zetu ambao zilikuwa tayari wamesajenga ofisi zao. Na pia kuna baadhi ambao tumekuwa, unajua ofisi zetu imekaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo hata malandlord wetu wanajua, pia wanajua kwamba wameona vita. Kwa hivyo usituambia tunaona hiyo vita iko, kwa sababu unaweza kupata chama imekuwa miaka 30 katika ofisi moja na wamelipa kila wakati. Sasa wale pia walikuwa na fadhila na sisi kwamba wanatuhurumia. Kwa hivyo wametuelewa kama wafanya kazi pia vile vile. Kwa hivyo tulisimuza na chama, wajua tuna heshima, pia tumesimuza na landlord wetu, tumejaribu na wale ambao walikuwa hawezi, tumebana ofisi zetu, tumebana pia ili tuendelee. Na hili jangamizi ile kubwa hili ambalo mnaliita CBA ambao sasa kuna collective bargaining agreement, niongeza mishahara kwa walimu. Maana mwalimu ni mtu ambaye mshahara wake umekuwa chini kwa muda mrefu kabisa. Sasa na mmekuwa mkipigania hili. Sasa kuna mwangaza kwamba huenda kile kiwango mnataka walimu waweze kuongezwa kulingana na job groups ni kitu kitafanikiwa. Wajua serikali ya Uhuru inayuma wakati inapita. Hiyo serikali imepata wakati ngumu sana, hasa katika tume kwa ajili walimu. Kwa hivyo tunajua kwamba serikali ijayo ambayo inakuja, tume kwa ajili walimu pia itaboreshwa, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba tuboreshe tume kwa ajili walimu kama Law Society of Kenya, ambao wakilishi ndio wako pale. Lakini naona tume letu sasa ni ya watu wa kudumu na watu wanaletwa pale. Tunataka kama muungano wa walimu wapeleke watu wawili, kupeleka wapeleke watu wawili, kuzileta wawili wao tano, tuwe na komishina mbili kutoka nje. Ili sasa kama komishina wetu kutoka muungano wa walimu ndio analeta shida, we recall that person, tuna replace yeye. Hiyo vile imefanya National Hospital Insurance Fund. Lakini sasa kama mtu akipeleka commission, anaona sasa ameajiriwa na yeye katika ile vipengele za commission kwamba ni independent, anaona kwamba ni independent mpaka president pia hawezi kutambua. Kwa hivyo umeona juzi, umeona waziri anasema mimi nimeappoint tu mtu, mimi ndio nimeappoint, lakini akifika kule hataki kunisikiza, anasema sheria inanilinda. Kwa hivyo tunataka tuweke watu ambao wataajibika katika vyama pia wafanya kazi. Kwa hivyo tunataka vile mfano ya Judicial Service Commission, mfano ya Public Service Commission, lakini hii ya kuweka tu kujeni alafu wao sasa wamekaa hapo miaka 7 na waweze kusikia kilio cha walimu. Leo mimi kuwa commissioner, mimi najua walimu watafaidi sana katika serikali yangu, kwa sababu mimi nitakuwa napigania haki yao. Kwamba mwalimu, lazima mwalimu wa mwisho apate 100,000. Kwa sababu 100,000 akipata atakuwa amekata 33%, itakuwa 67,000. Tukizaweka mwalimu wa kwanza ni hivyo, alafu tumfaidi. Lakini leo tunaweka tu mwalimu, tumekuongeza shilingi 800. Na huko tax inaenda, unaona, inapanda. Kwa hivyo pia tunataka tufanye kama Tanzania. Magufuli alipofika kule akasema walimu watakuwa nalipa 20%. Unaona? Hakuna mwalimu atakuwa nalipa 33%. Na pia walikuwa angalia hata mabasi zimetoa, wale walimu wanaenda kazini mapema asubuhi, unapanda free. Kwa hivyo kama wewe umechelewa, ndio utalipia gharama. So itakuwa tuangalie jinsi tunaweza kusaidia, because hii haitaendelea ikiwa walimu bado wanaangaliwa chini. Hata wewe unasema mwalimu anakula mshahara chini. Kwa nini anakula mshahara chini? Na ile degree yake ndio inapatia governor milioni 1.2 million. Degree yake ambayo mwalimu nao ndio anapatia mbunge 1.2. Degree yake ile ndio anapatia president. Kwa hivyo degree itakuwa kwa mwalimu ni chini, lakini kwa biote hapa imeandikwa degree salo. Sasa itakuwa degree ingine, degree ya walimu, na kuna degree ya gavana, degree ya president, degree ya PSA. Hapo ndo nilikuwa nakuja. Hii Bachelor of Arts in Education na Bachelor of Education, tofauti yake sasa na wale walimu ambao walikuwa mshahara. No, hakuna Bachelor of Arts in Education. Ni Bachelor of Education. Hiyo art hiyo ni ubunifu tu. Ni Bachelor of Education, Bachelor of Environment, Down Economy, Bachelor of Commerce. Unasikia ndugu yangu? Na yote mfanya tofauti ya degree. Kwa mwalimu kuna ile kitu inaitwa pedagogic. Yaani mwalimu atakuwa anasoma philosophy, psychology, administration, sociology. Wewe ukisoma bachelor yako ya art, uendi katika teaching practice. Unaona? Ufundishi teaching methods. Unaona? Sasa watu wanasema usawa, kwa sababu mwalimu amepewa kiwango fulani. Kwa hivyo uweze kusema kama wewe umetoka na degree yako ya journalism, sasa wewe utakuwa mwalimu. Because child psychology hujafundishwa. Kuangalia ile akili ya mtoto, philosophy bado hujafundishwa. Kwa hivyo mwalimu anatoka na philosophy, anatoka na psychology, anatoka na administration katika ile package yake ya pedagogic. So ukisema kwamba mimi mtu yote atakuja kufundisha, but that is a general work. Kwa hivyo sasa umesema hakuna professionalism. Kwa hivyo is teaching a profession? Yes.
Ndiyo, that's why they have methodology. Sasa wewe ukisema kama ni kama sasa mtu akisoma Bachelor of Commerce lazima uende ufanye CPC, CPA. Unaona? Sasa for you to be called professional. Sasa ukiwa law lazima uende kwa law Kenya School of Law. Sasa sisi mwalimu anasoma zile alafu anaenda kwa Kenya School of Education. Department of Education there. Sasa ukisema kwamba kila mtu atakuwa mwalimu, then unasema kwamba kila mtu wote ni mwalimu, na ndio watu sasa wakati waambiwa wafanye homework wanalia. Kwa wazazi, ndio wazazi wa kila sasa. Na wazazi wote wanalia. Na analia alipata degree analia. So lazima tukubali kwamba walimu ni profession na wako na upeo ambao wamepewa ambao mtu mwingine hawezi kuwa nayo. Unaona? Daktari hawezi kuwa mwalimu ile katika zile ndo msingi. Hata kuwa mwalimu katika vyuo vikuu watu ni wazima. Lakini kudeal na yule mtoto wa shule wa kichechea, mtoto wa shule za msingi na shule ya upili, inatakana added value addition. Inaitwa pedagogy. Unaona? So lazima tuijue hiyo. Na bwana Dan, kurudi kwenye ile swala la nata hapa. Ndugu Sosion alikuwa kizingiti kwa maendeleo ya NAT ama alikuwa setup. Tuanze NAT 1963. Kioni na Kenyatta. Alianza NAT katika garaji yake ya gari. Alifanya kazi lakini alisalitiwa. Serikali ilitafuta mtu akasema anamdai 12,000. Akashikwa akafungwa. Kwa sababu alikuwa anakosoa, anasaidia walimu. Chukua amri za Dea Dongo. Hakuna wakati alisikizana na serikali. Kumbuka alitukanwa yeye Senali na kadhalika katika hiyo karne. Baada ya Dongo chukua Ng'ang'e, Francis Ng'ang'e Mururi. Aliyokuwa na Kibaki na kadhalika na Moi. Moi alikuwa akataka akasema I'm going to renegotiate. Ile mtala ile collective bargaining agreement. Mkataba lazima tuketi chini tena tuongee upya. Na tuongee, unaona? Pale pia alipata joto kimuuliza. Alipoingia Majali. Majali pia alisalitiwa katika ile mkataba, akaitwa akaambia sasa sitakupatia mshahara, tutapata tu allowance ya nyumba na matibabu. Lakini mshahara tuongeze. Walimu wakalalamika, baadaye Majali akatolewa. Ameingia Okuto Sian akapambana na serikali katika ile legal notice 534 na pia kuongeza pesa za walimu. Baadaye alipata pressure ikapanda akafariki. Ameingia Muzo Nzili, ikaleta kuchochea serikali hiyo, akasema Muzo afai nini, akakuwa chairman. Ndani hapo pia watu wakapigana. Imeingia Sosion, joto imeizidi. Sote pia pale serikali huyu afai, vyombo vyote vya habari afai. Kwa sababu anasema mtaala si mzuri. Anasema mwalimu apate haki yake. Pia yeye amangatuka kama wale. Kwa hivyo hata sasa ameingia Collins huyu, pia sasa hii donor tayari ameambiwa sign hii. Yani anasumbuliwa. Anakuwa blackmail katika ile, kwa sababu sasa serikali imeshajua sasa tumewaweza. Sasa sisi lazima ukubali. Kwa hivyo tunapata pia mbano itakuwa katika serikali yote, kwa sababu mimi nimesoma kwa kitabu kingine ya philosopher anasema serikali nzuri ni ile ambayo inaongozwa na mama yako. Serikali ya mama yako ndio nzuri. Serikali yote hakuna wakati atakubalia na wewe. Mama unajua atasikia wewe ni mtoto wake, anakumbuka jinsi alifia uchungu wakati anakuzaa. Kwa hivyo atakuhurumia sana. Lakini hapa ni serikali, na John Katuma kabla hajafariki asema serikali yuko kama crocodile, kama mamba. Mamba akipata kwa mto anashika hivi, anakutupa huko, alafu anaanza kulia. Alafu tena ana poison hiyo, anaanza kuraroa baada ya kulia. Hakuna serikali itaweza kukubali kwamba wawakilishi wafanyakazi wapate uhuru ya kutosha. Na ndio maana Karl Marx 1792 alisema tuungane wadogo, tuungane. Kama hatuwezi kuungana wadogo na hatuwezi kuelewana, tutabanwa kabisa, kama jinsi mamba inaweza kubana mtu kabisa. Kwa hivyo lazima ujue kwamba hakuna serikali itakuja amuke leo aseme kujeni hapa nimewapatia awamu ya fulani. Lazima mupiganie, na kupigana lazima mushikane, na kushikana lazima muongee pamoja na ukubaliane watu kama kamoja. Kwa hivyo ndugu yangu, hakuna kiongozi yote atakaa pale atapewa peace na hakuwa na raha. Ana kama ujifanya kwa darara, lakini unajua umepata mbano sana. Na ukijia ukiungana na serikali, kama ukikubaliana na wale, si utafanya kazi vile wanavyotaka. Wakati unafanya vile wanataka, kumbuka wale wakilishi wako hawatafaidika. Wanaumia. Wataumia. Wakati wote uko na mbano na serikali,
hautapata ile ile vitu ambavyo umetumwa na watu. Kumbuka wewe sasa, kama mimi nilikuwa na mbano sana na serikali, kuna yale ambayo umesema hapa ambao singeweza kusema. Hata pia singekuja hapo kuongea. Nikisikia mambo ya mtaala ambia, "Eh, hiyo ni ya serikali, siwezi kuguza, ogopa nini?" Na sisi tunasema vijiko za vikoni ya joga haogopi joto. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupata joto wakati wote. Naam, Salma. Na sasa wewe katibu wa NAT tawi hili la Kilindini. Naam. Na wataka kuwania kiti cha ubunge. Ndio. Sasa utaacha kazi ya katibu wa NAT ama utafanya zote ama kwa nini? Kwa nini kiti cha ubunge sio kuendeleza yale matakwa ya NAT? Naam, sheria yetu inasema ikiwa umepigania ubunge una ukafaulu, umechaguliwa kama mbunge umechaguliwa, acha ile kuteuliwa kama sosio. Naam. Baada ya miezi mitatu utakana urudishe huyo mamlaka kwa yule naibu yako, na baada ya miezi mitatu wafanye uchaguzi. Ukiwa umeshindwa vile nilishindwa 2017, utarudi baada ya 3 months uchukue kazi yako uendelee tena. Na vile umeona mimi si mtu wa kwanza kusimama. Nataka kukuambia Gideon Ronald Ngala katika pwani aliweza kusimama. Muzo kwa Ndero Nzili aliweza kusimama. George King aliweza kusimama. Bashir Kilalo amesimama. Wagumba amesimama. Unasikia senator wa Taita Mwalwala alikuwa naibu wa katibu wa Taita Taveta. Asimama. Kwa hivyo watu kusimama ni democratic rights. Wakati nasimama, sasa unatoa kwa mwalimu, unapeleka kwa Constitution Chapter 4 of the Bill of Rights. Amesema kwamba mtu ako na uhuru kujiamulia kitu anataka kufanya. Kwa hivyo saa nyingine inaitwa na watu kama hii muungano wa elimu, pia nilito na walimu. Nitafanya ikifika wakati nitaiwacha. Pia bunge ikiwa wananchi wataona kwamba wakithamini na wanipatie, nitaendelea kufanya hiyo kazi yao, na kazi ya walimu nitawapatia wengine wafanye. Kwa hivyo hatuwezi kufanya kazi mbili. Japokuwa KUPPET wameruhusu watu waweza kuendelea kama Boko Mlemba ni chama naendelea, na Libanga ni Human Rep Bungoma endelea, Tanui ni assistant treasurer huko Bomet endelea, mwisho ni nani, Kumboko Mlemba pia anafanya kazi yake. Kwa hivyo sisi tunasema mwongozo wetu ni kwamba ukichaguliwa, wacha kunominated, unawacha kazi yako. Na umeona kwamba Kiptis, governor wa Baringo, alikuwa yeye si kama mimi. Naam. Alipochaguliwa aliwacha mwachia Bungo Teach. Aliwacha na okay, Chapter Rose. Umeona Mutai Kaiga kwa katibu wa Nyeri. Sasa amewachia Madenge. Kwa hivyo sisi tuko na mwongozo sambaza ambao inaongoza sisi. Kwa hivyo tukifanya tunafanya, tunawacha hiyo. Na mimi si mwalimu wa kwanza. Daniel Rotich Arap Moi alikuwa mwalimu. Unajua Eliud Mathew the first 1945 legislator was a teacher. James Gichuru was a teacher. Jaramogi Oginga Odinga was a teacher. Kwa hivyo walimu wako na historia ya kufanya. Ukienda Tanzania, Julius Kambarage Nyerere mwalimu. Hayati Magufuli mwalimu. Kwame Nkrumah Ghana mwalimu. Sasa mbali na wito ambao umesema wananchi wamekuita, walimu walikuita wafanye kazi, na sasa wananchi wa Jomvu wanakuita, ni nini, ni msukumo gani hasa unakufanya wewe uwanie kiti hiki cha ubunge, ni ubunge lile la Jomvu? Kumbuka dada Salma, nimesapigania 2017. Sasa narudia darasa. Kwa hivyo darasa lilikuwa na mwongozo. Na lilikuwa na vision yangu kwamba sisi tunataka Jomvu, tulikuwa nasema Jomvu mpya, mambo mapya, mtu mpya. Yaani sura pia si ni wale wale waliokuwa pale, babu yao, masemeji yao, wa nyumba yao ndio waongoze. Tumeona kwamba kuna yale ambao tunaona ambao hawajawahi kuona. Kwa mfano Jomvu hatuna public hostel. Hata hii COVID-19 watu waambiwa uende Port Reitz ama uende Makadara. Na unajua maisha ya COVID-19 vile maisha imesambaratisha watu. Kutoka Jomvu mpaka ufike huko 100 ufike utoende kurudi na kwenda na kurudi 200. Uktown pia. Kwa nini wajomba waweze kuwa na level 4 stone? Ama level 3 na level 2? Kwa nini? Na sheria inasema, ukiangalia sheria ya taifa, affordable medical service. Ana tunakuja na universal. Sasa wajomba watakuwa na universal health namna gani ikiwa hawana hospitali? Dadangu. Kila jomba, kila kitu ni private. Private hospital. Shule yenyewe wako na, ukiangalia tuweke health peke yake. Ukiingia kwa elimu wako na shule ngapi? Secondary 4 peke yake. Primary ni 8 peke yake. Katika Jomvu kuu ward yote iko na primary 2. Sasa tuseme ni 3. Mirroroni iko. Unaona kuna moja imeanza, imesajengwa miaka 5 na imejengwa kwa squatter land, hakuna title deed.
Pia ukienda katika hiyo na shule, Jongo ndio constituency ambao maji haitoki kwa fereji. Na paka tupige kelele, paka watu wapige, wafanye maandamano. Tuwataka, kwa sababu kitovu cha maji. Kama maji yatoka kwa fereji yanatoka wapi? Inatoka kwa tank zile, paka watu wanunue ndio walete. Na ukiletwa kule ni 50. Mtu ambao wa kawaida ambao afanye kazi atapata, atajimudu namna gani? Barabara yenyewe tunapata tabu. Kwa hivyo tumesema Jomvu lazima tuwe na maji. Na maji, kitovu cha maji inaitwa birikani. Birikani, birika ya kuweka maji. Iko pale wapi? Hapo birikani Fortmart. Ukienda Fortmart kuna professor apiga kelele. Ukienda Gibson wanapiga kelele. Ukiangalia hapo birikani hapo sports hakuna maji. Hapo bahati hakuna maji. Hapa kwa punda hakuna maji. Hapa kwa burukenga hakuna maji. Hapa kibogobogo hakuna maji. Sasa sheria inasema hata kama stima ukiweka mahali mpaka isaidie majirani aone, maji hayawezi kupatikana pale. Kwa hivyo mimi kama mbunge, ikiwa tawezo, lazima tuongee na watu wa Mota. Tuwajue kwamba kwa nini hakuna maji. Kama ni boreholes limechimbwa lakini haitoi maji kwa sababu ufisadi imezidi. Kwa hivyo pia tunataka kutoa ufisadi pia. Kwa hivyo Jomvu tunataka universal healthcare na tuwe na hospitali katika every ward. Na imeweza, na tugonge kaangalia hapo tuko hapo Changavu. Tuko na Magongo Hospital. Tuko na Midani Hospital. Tuko na Chaani Hospital. Tuko na Port Reitz Hospital. Sisi tuko na nini? Kwa sababu tulikosea Mungu nini? Uongozi lazima ibadilike. Kwa sababu watu tunataka pia mama mjamzito anajua atazaa wapi. Lakini leo akizaa anapelekwa Mikindani Medical, anapelekwa huko alipo 40. Sasa watu maskini watazaa, kuzaa ni pesa. Kwa mgonjwa mpesa. Sasa tutakuwa nini? Kila kitu private. Hata mtoto ambao umezaa ni private. Tuwataka sasa tuwe na hospitali, tuwe na shule mzuri. Katika shule pia elimu tumesema hatuna technical institution. Hapo kija Changamwe tuko na Mudani technical. Ukienda Mvita iko nayo. Kwa nini constituency yetu hakuna technical university? Hakuna technical institute. Sababu gani walikuwa, makosa gani walifanya? Medical training institute liko katika, it is affirmative action katika every constituency. Jomvu constituency the only constituency in Kenya without technical institute. Shida gani hiyo? The only one in Kenya. Without a medical training institute. Wewe kama mwaniaji wa kiti hiki cha ubunge, umefanya nini wakati huu ambao hujapata hiki kiti, ndio ambacho wananchi wa Jomvu waseme ya kwamba Daniel Oloo ndiye anafaa? Mimi nimefanya ile kidogo naweza. Ndio maana niko na fadhila na watu wanataka nisaidie. Sitaki kujisifu hapo mbele yenu, lakini ukiona mtu anafuatwa na hajapata kiti ujue. Kama kwa mambo ya elimu, simple, nimewahi kuwasaidia kupata bursaries. Bursaries ambao ni organized. Tumefanya agreement na county government through elimu fund. As a leader, we have been giving the fund. We have also got what we call the presidential bursary. Tumeongea na watu ndio tumewasaidia kupata. Na haya National Loan Board tumewasaidia wengi katika university. Tumenetwork na other organization ambao iko katika Jomvu na katika Kenya kusaidia watoto. Na zingine sitaki kutaja kwa sababu ukitaja pia watu watajizia. Kwa hivyo ukisikia Danalo ngome itambaye hapo na huko wanasaidia. Hasa uangalia wa Jomvu, mara nyingi walikuwa wanashikwa kila wakati. Police station, na mbunge wetu ameweka sasa ofisi yake katika ndani ya police station. Kwa hivyo yeye ndio OCPD na OCS. Watu walishikwa, tumesaenda tukoongea na wale, jamani saidieni watu. Ofisi ya mbunge iko ndani ya polisi. Katika Mombasa mzima, hiyo ndio mbunge ambao yuko na police station. Kwa sababu wanafanya, kwa sababu watu wa Jomvu wamefanya maandamano, mambo ya barabara. Sasa ukitaka upige kelele nje ulalamike, lakini usiingie ndani. Kwa sababu yeye ndio sasa ndio DCC, yeye ndio OCS, yeye ndio OCPD. Na watu wanashikwa kila wiki, watu wanashikwa. Na sisi tumetoa sauti yetu, tumekuja, tumeitoa mwanga katika mbele yenu kuja kusema yale madhara ambayo madhambi yanafanyiwa watu wa Jomvu. Jomvu kuu, umejua chamba iko imeenda. Ukienda mjua chapa, chamba imeenda. Yote hiki barani yote tumeshikana watu kusaidia. Kwa hivyo tumesema maji lazima patikane, fereji, naona. Pesa za uwezo fundi ipatikane kwa njia mwafaka. Si uweke dada yako au mamako pale au bibi yako pale ndio wapate watu. Wataka wa Jomvu watoke kwa kila nyumba tofauti. Unanipata? Ajira kwa vijana ni tatizo Jomvu. Tuko na kampuni karibu 3,500. Hizo badala ya kuenda kuchukua 200,000 kila wiki kukula kuwapatia vijana miraa, nitawapatia vijana kazi. Umesikia dadangu? Mambo ya bodaboda kushikwa ovyo ovyo tumalize. Watu wapate. Tutaanza social welfare ya kusaidia wa Jomvu.
Yeah. Ya watu kusaidia. Kuna vijana hata saa hiyo hawezi kufanya harusi. Kwa sababu maskini imebidi tutawafanyia harusi. Tunaweka social welfare kuwafanyia ndoa. Watu wazae, watu waoe na pia si waozane, kila mtu aoe bibi yake ili watoto wazae wapeleke watoto shuleni. Tutawajengea mashule. Umesikia? Usali tutaweka. Kwa hivyo tuwajua job tunajua na umesikia nimemention katika hizo mtaa. Naam. Hizo mtaa hakuna mashule, hakuna chochote, hakuna barabara. Ukienda mamlai kuna ile ufa kubwa sana inameza mamlai yote. Tuta network with you name at one network with all organizations to work. She's a combo to make a gabia. Yale tukisema ni ukweli na tukisema sahi ukisema mamlai utasikia. Ukienda Kitui hakuna shule, hakuna nasari, hakuna chochote. Hiko, ukienda Mrironi shule moja, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna ajira kwa wale vijana. Tunataka kuona watu wafanya munisipaa, wametoka Mrironi, wametoka Kaunda, wametoka kila mahali. Tunataka kuona KPA, watu wameajiriwa. Tunataka kuona KenGen ambayo iko kwetu, watu wameajiriwa. KCC, watu wameajiriwa. Si watu wakaa tu kama kijiweni imejaa. Sasa vijiweni zimejaa kila mahali. Kwa sababu vijana hawana ajira. Tunataka kutoa zile vijiweni tuvunje. Tupeleke vijana kazini. Kwa hivyo dadangu, jombo inatakana maji, inatakana hospitali, inatakana technical studio, inatakana MTC. Jombo wakiandamana mara si moja. Ni suluhisho limepatikana gani kutokana na yale maandamano yao? Mimi kwanza nimeweka subjective topic. Tumeweka baraza letu la mambo ya maji Jomvu. Ukisikia vuguvugu yote imefanyika Jomvu, ni wale champion, water champion mfanya. Na wakipiga kelele kidogo maji yatoka. Wakilala wiki moja miezi tatu maji inapotea. Kwa hivyo sio kwa kuna na hapo ndani tumeweka paka balala maji yako ni kwamba watu bomnyenye kwa mchuko maji ya Jombo inapelekwa KPA, maji ya Jombo inapelekwa KCC, zile domestic water. Sheria inasema domestic water ni ya watu kutumia. Wanaenda wakufunga zile mitari, zile pipe, ile mashine ya kutoa maji inabana. So ukiangalia wakati hakuna maji utaona magari yanapita. Inapita malori kubwa kubwa. Wale wa Jombo wanapata taabu. Wanakunywa maji ambao ni chafu kwa sababu wanabanwa, kwa sababu kiongozi hawezi kuongea, kwa sababu kiongozi ni mmoja wao wa wale katel. Kwanza hata pale amejenga nyumba yake kwa kitovu cha maji, kwa hivyo maji hawezi kutoa, wale hawezi kufungua maji. Na tumefanya utafiti tuwajua. Na umuulize pale amejenga nyumba pale, sio amejenga ndani ya kitovu cha maji. Na endapo utaanguka tena kama kipindi ama msimu uliopita, utafanya kazi pamoja na yule mbunge atakayeteuliwa ama itakuwa? Mimi nitakuwa serikali ya wananchi. Wajua kufanya kazi kwa sababu mimi niko na wasi yangu. Lazima niitimize. Ikiwa itatokea kwamba na mimi si mtu wa kwanza kuanguka. Watu wameanguka sana Kenya. Mnajua naweza kuwakumbusha. Kwa hivyo na imani kura zangu ziko zaidi kuliko hata yule ambao yuko. Na hata wakati ile aliibiwa kura anajua vizuri. Polisi alipiga watu na tiaga za kiona wazi, na tuko na video akisema leo tutatoa. Kwa sababu GSU ilikuwa inapiga watu mjinani kwa sababu gani? Ile tiaga yote ilikuwa inapiga watu kwa sababu gani? Ile rigi iliyofanywa pale kwa sababu gani? Kwa hivyo yule ambao yuko anajua hakushinda. Mbele ya Mwenyezi Mungu na mimi nafurahi kama alishinda. Unajua kuna wakati huyu Junet Mohamed aliita yule chairman wa IBC wakati ile ile jamaa Mohamed akamwambia chukua Qur'an, na mimi nafurahi Waislam bwana akiambiwa chukua Qur'an uwape alikataa kuchukua na hata huyu pia mbunge ukipea yeye ukipatie Qur'an ashike, kama alishinda kwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu atakataa. Kutubu anajua aliweko kwa lori ya polisi na kutoroka nao. Na tunasema wazi bila kuogopa kwamba kura ya Jombo iliibiwa wazi na unajua. Unajua mwanadamu, wewe unajua sheria. Hayupo hapa hawezi kujitetea. Mimi nasema mimi sijamtaja. Hawezi kujitetea. Mimi sijamtaja lakini nimesema kama anateja apeleke mimi koti. Hawezi kujitetea. Sasa na sijasema jina lake lakini kura nimesema kura ya Jombo imeibiwa. Na ukusema yeye ndiye ameibiwa. Jina sijasema. Mizato kura iliibiwa. Na nimesema kama anaweza kuwapa kwamba kweli alishinda ashike, na sijataja jina lake. Unajitaja jina la mtu. Kwa hivyo tukupatia Biblia ushike wapo utashika. Mimi nitashika kwa sababu mimi nina kweli kwamba kura iliibiwa. Na naweza kuleta watu 10 ambao wanaweza kuwapa. Hata wale walisimamia kura ambao sasa wamedhulumu anaweza kushika Biblia. Sasa bwana Dana leo unasimama kwa chama gani sasa? Mimi ni mtu wa ODM. Na natarajia kwamba tutakuwa na mchuano vizuri sana na huyo aliniibia. Na tuko tayari kuchuana naye vizuri sana. Mchana hii itakuwa semi final. Mchana kabisa. Huo mchujo. Mchujo tuko ndani. Na uwepo ikiwezekana mchujo pengine kama utanyang'anywa cheti vile huwa unanyang'anya. Siwezi kunyang'anywa this time kwa sababu
wajua uwezi kutumia njia moja kila siku. Mm-hmm. Wakati huu tutakuwa, hata yeye mwenyewe anajua itakuwa ngumu sana. Mm-hmm. Sababu kuna watu ambao wamejitokeza. Mm-hmm. Wakazi wamejitokeza. Wajua wakati ile hawakujua kama waweza kuibiwa. Mm-hmm. Sasa wako macho, wako chanjo, wanajua. Mm-hmm. Na umepata tabu sana. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana. Na wale kwa hivyo watu wezi kuogopa. Kwa hivyo mchujo wewe. Na unajua kwa mama kuzaa hata ukisikia uchungu wakati mwingine. Na bado hicho kuzia kuzaa. Kwa hivyo tuko tayari kwa mchujo. Kwa hivyo unaamini kwamba huu mchujo utapita wa ODM? Utapita vizuri sana. Na Mungu akikujalia pia utaweza kushinda kupata. Na tutarudi hapo kupigia Mungu asante kwa kazi imefanyika. Na wakati ile wajua pia tukua na TV, Tawala TV. Sasa ilikuwa hakuna watu mahali tunaweza kulalamika. Round hii wajua Tawala TV itakuwa ground. Zile TV zote itakuwa ground. Yale yote itakuwa inafanywa, itafanywa, itarushwa moja kwa moja. Na wale wataona aibu. Na watatoroka. Ndio. Kwa hivyo utakuwa na urongo wazi, utakuwa mwingi. Tuko tayari. Neno lako la mwisho kwa wazazi, hasa watarajie nini ama unawaambia nini endapo mtaala mpya huu wa CBC utatupiliwa mbali ama utaendelea kuwa na zile lalama zao ambazo hao wanazo? Wazazi, sisi tunasema msiwe na wasiwasi, muwe za subira. Na kuwa na muwe pia na heri kwa sababu tumeweka mbele ya haki. Mahakama itaamua na mahakama haiwezi kuamua vibaya. Kiamua kwamba tuendelee na mtaala, tutazidi kukosoa na kuboresha sehemu ambayo iko na. Ikitolewa pia tuwe tayari kuendelea, masomo itakuwa ni yale yale na tutaendelea kama kawaida. Msiwe na usama, msiwe na wasiwasi, tuendelee pamoja. Ni utupende nchi yetu na utupende watoto. Licha ni kwamba watoto wanaendelea kusoma. Mpaka sasa tumeendelea, masomo endelea kama kawaida. Wale wa 844 endelea na wale CBC pia endelea. Kuendelea. Na wakaji wa Jomvu, mimi nawapenda sana. Msiwe na wasiwasi, maji mtapata, pesa mtapata mfukoni, na kazi mtapata, na training mtapata na kila kitu. Na ukiona wewe mwenzetu waambia afanye, bado uko na muda. Kama anaweza kujenga college ya trade ya medical training ajenge, kama anaweza kujenga polytechnic aweke, kama anaweza kujenga technical studio na jenge, kama anaweza kuleta ajira kwa vijana, nataka kuona vijana wapata kazi, tuvunje zile vijiweni. Na tunataka kuona usalama, na pia watoe ofisi yake kwa ofisi ya DCC. Ni aibu sana kwa mbunge, na sisi tutaenda hata kwa kutafuta Matiang'i, hiyo bunge, hiyo ofisi itolewe. Tunataka ofisi ya umma ya wananchi iwe nje, wananchi waendelee, na tulinde vijana, wacha kuharass vijana. Vijana wakae vizuri, wafanye kazi. Polisi tuwapenda, muulinde vijana. Na watu wa maji, leteni maji mtaani. Si mpaka tuwapigie kelele ndio mulete maji siku mbili usiku saa 9 alafu mnaambia umeleta maji. Mungu awabariki. Huyo ni Dan Olo. Mimi mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha jambo la damu kana tawala siku hii ya leo, ambao mgeni wetu nimemsikia amezungumza kinagaubaga kabisa. Kwa hivyo ni matumaini yetu wazazi mahali popote mlipo, kuhusiana na mtaala mpya huu wa CBC, walimu vile vile pia mmeelewa ni nini kinaendelea, na endapo hata mahakama haitasitisha mtaala mpya huu kuendelea, basi wazazi itabidi tukumbatie na tuweze kukubali matokeo ambayo yako katika mtaala huu mpya. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji, tupatane tena kesho kwenye Damka na Tawala. Sina la ziada ila kukutakia siku njema. Amin. Na uwe na mchana mwema, na uzidi kuwa na utazamaji mwema wa vipindi vilivyo salia. Mimi ni Joseph Nyawara. Amin. Kumekucha Afrika. Laben Enterprises Limited. We are professional with qualities in life. My name is Catherine Richard from Laben Enterprises. Hereby we offer granite. We have different colors of granite. Today I'll talk about this black granite.
We can place it in our kitchens, bathrooms, even staircase. We also offer tiles, floor tiles, bathroom tiles, and also in the kitchens. You are all welcome to price and order with Laben Enterprises Limited. Thank you. Je, unapata tabu kupata vifaa vya ujenzi? Usitatizike. Laben Enterprises Limited tupo kwa ajili yako. Katika Laben Enterprises tunauza vifaa vya ujenzi kama vile tiles, cement, rangi na vifaa vingine vyote vya ujenzi. Vile vile tunakodisha mashine ya ujenzi kama vile crane. Tembelea duka letu eneo la Bamburi mkabala na duka la Naivas upate bidhaa zako kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi piga nambari 0714294311. Hello, my name is Hamza from Laben Enterprises, where quality with professionals lies. We offer construction materials and other items. We welcome you, where we offer the best quality materials as well as the best prices. Welcome all. Laben Enterprises, where quality with professionals lie.